Mfalme mwema na Yehova unayejali sana maisha yetu, jina lako na litukuzwe. Asante kutupenda, asante kutupatia uhai, asante kutupatia afya. Asante kwa ajili ya mibaraka ambayo umetupatia kwa siku hizi 10 katika mafunzo ya walei hapa Luguruni. Tunakutukuza kwa ajili ya wahudumu wetu ambao wamekuwa pamoja nasi kwa muda wa siku hizi zote. Mbele yetu kuna maombi ambayo yameletwa. Kuna watu milioni 202. Tunapoiona hiyo figa tunajua hakika bado hatujafikia mahali ambapo inatakiwa tuwafikie. Hivyo jioni ya leo tunajikabidhi kwako tukiombea hiyo nchi ya Pacific, kwamba Baba, kwa namna ya pekee ujumbe wako upenye, ndipo marejeo yako yatakapokuja. Amen. Tafadhali tusaidie tunapoendelea kuomba, tukiombea mahali pale, jina lako likaweze kutukuzwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Baba yetu na Mungu wetu, asante jioni hii tena tunakuja mbele zako. Baba, shirika hili la ADRA tunaliweka mikononi mwako. Simama nalo, onekana, tenda sawa na mapenzi yako. Amen. Lakini maombi yetu haya ukayapokee. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Kuwa pamoja nasi katika kipindi chote. Bariki na mchungaji anaposimama kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, umetupatia nafasi ya kuomba, na wewe ndiwe unayesikiliza kuomba kwetu, ili ututendee sawasawa na mapenzi yako. Jioni hii leo tunawakumbuka wamishenari majasiri walioyatoa maisha yao, yumkini hata kufa, kwenda katika maeneo ya Mashariki ya Kati ambako kumejaa vitisho, hofu na namna ngumu za kupeleka Injili. Ninakusihi Baba Mungu wa mbinguni, tunaungana na maombi ya kiulimwengu katika siku hizi 10 za maombi kuwaombea wamishenari hao, ili huko mahali walipo ukawazungushie wigo wako wa ulinzi, ukawapatie vipawa na karama mbalimbali za kufanya Injili kwa namna rahisi, na ukafungua milango wakaingia kila mahali utakako kusudia, kana kwamba ungeliingia mwenyewe, ungelitembea duniani hapa. Wape karama za kuwaombea watu, na watu wako wakapona, na watu wako wakafunguliwa, na watu wako wakawekwa huru. Uwapatie karama za kufundisha kwa target ya kimbingu. Uwapatie maneno rahisi na namna ya kuchukuliana. Uwapatie roho ya kukubalika kila watakapokanyaga. Wapatie roho ya mahusiano mema kila nyumba watakayoingia, ili Roho wako Mtakatifu wawatumie wamishenari hawa majasiri kuifanya kazi katika Mashariki ya Kati, Injili ya utume kwa Wakristo ulimwenguni ilikoanzia kwa mwanzilishi Yesu Kristo. Tunaamini katika kuomba kwetu wewe umefanya tayari. Mbariki mtumishi wako anapoendelea kutuongoza katika maneno ya uzima jioni hii ya leo. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana awabariki sana. Basi kabla ya kuanza moja kwa moja program na masomo yetu, niendelee kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anawagusa watu mbalimbali. Wameendelea kuchangia ule mradi wa kisima, na wale ambao wanatuangalia mtandaoni wamefanya mchango mkubwa sana. Hata muda si mrefu tu hapo tumetoka kupokea kiwango kingine tena kutoka kwao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Sasa nisikilize yale maswali, ikiwa yako tayari niweze kuyasikia. Kama bado tusonge mbele.
Leo tunayo maswali matatu kutoka kwa msikilizaji na mtazamaji. Swali la kwanza linasema, kwa nini watu wanatafuta furaha au amani kwa kutumia vitu visivyofaa kama vile pombe, dawa za kulevya na kadhalika? Hebu rudia tena nipate vizuri. Swali la kwanza linasema, kwa nini watu wanatafuta furaha au amani kwa kutumia vitu visivyofaa kama vile pombe, dawa za kulevya na kadhalika? Okay. Kundi kubwa la vijana ndio wanaingia katika changamoto hii ya masuala ya madawa kulevya kwa ujumla wake. Kundi kubwa sana. Lakini ukitazama kwa kina, kuna utafiti mmoja ambao nilikuwa natazama kwa haraka juu ya watu wa madawa kulevya ambao umefanyika mwaka 2016. Ni kile kitengo maalum cha kudhibiti masuala ya madawa nchini Marekani. Waligundua mambo yafuatayo. Ya kwamba wakati wanafanya survey au uchunguzi wao, takriban watu vijana milioni 1.9 wa miaka 12 hadi 17 walikiri kutumia madawa kulevya. Sio ndogo hii. Ni idadi kubwa sana. Na moja ya sababu kubwa ambayo wanadai iliwafanya waweze kutumia madawa kulevya, kuna vitu kadhaa. Moja, wengine walishawishiwa kwamba unapotumia dawa za kulevya unakuwa na akili sana. Na nyinyi ni mashahidi, katika masekondari huko kuna watu wanatumia dawa za kulevya wakiamini kwamba akivuta bangi anakuwa na akili sana. Lakini ni kinyume chake. Wengine walifanya hivyo kwa ushawishi wa rika lao. Watu wamewashawishi. Lakini wengine wamefanya hivyo kwa sababu kuna mkakati kabisa wa kuwashawishi watu watumie dawa za kulevya, hasa wanavyuo na wanafunzi. Ukienda kwa wanamuziki ndio zaidi. Lakini ikagundulika pia baadhi ya watu ambao wanatumia sana dawa za kulevya ni watu waliopitia msongo mkubwa wa mawazo, ambao walikosa sehemu ya kupumulia. Nadhani hii nayo tunaiona katika jamii. Mtu anakuwa na msongo, anakosa mtu wa kumwambia, kwa mwisho anaishia kwenye madawa ya kulevya. Lakini imethibitishwa pia kuna baadhi ya watu ambao wamepitia machungu kama kupoteza wenzi, ndugu wa karibu, kuingia hasara za kibiashara, wakakosa usingizi kwa muda mrefu. Kwa anakutana na mtu ambaye anamshawishi kutumia dawa ili alale. Baadaye anajikuta amekuwa mrahibu wa madawa ya kulevya. Baadhi wameonekana kwamba waliingia katika madawa kulevya kama namna ya kujaribu mambo ya kiutu uzima. Kwa amesikia story na akasema ngoja nijaribu. Lakini cha ajabu, survey hii imeonyesha kwamba 100% walikiri kupitia mambo magumu ambayo walitafuta pumziko na wakalikosa. Kwa hii ni sababu moja kubwa sana: msongo wa mawazo, mambo ya kushawishiwa na watu wa rika fulani, kutafuta pumziko, kukosa sehemu ya kupumulia mambo na mzigo ulio nao. Watu hawana uhuru tena wa kusema mambo yao. Hii inafanya vijana wengi watumbukie katika madawa ya kulevya. Pengine Pastor, sasa kanisa lina nafasi gani ya kuwasaidia watu wa namna hii? Jambo la kwanza kwa kanisa, nadhani kuna haja ya kitengo cha huduma za wachungaji na wazee wa kanisa kuendesha mafunzo maalum, hasa kwa wazee na mashemasi, ili waweze kujua namna ya kuwasaidia wahanga wa madawa ya kulevya. Ninamaanisha nini? Si kila hoja ya kupeleka kwenye baraza kuchukulia hatua. Mengine tuwafanye vijana wetu wawe huru kusema nasi. Unapokuwa ni mkali uliyepitiliza, wanakosa uhuru wa kusema. Tukubali vijana waje wafunguke na tuwasaidie na tusiwahukumu. Siku kijana atakapojisikia huru kuongea na mtu ambaye anaamini hata mhukumu, atafunguka, na wengine tutawasaidia kabla hawajaharibika. Kanisa lina kazi kubwa sana. Ninadhani kuna haja ya kulifanya kanisa kuwa rafiki kwa vijana. Wasiwaone mashemasi kama polisi, wawaone mashemasi katika sura ya Yesu. Wazee wa kanisa vivyo hivyo, wachungaji vivyo hivyo. Sura ya Kristo ikionekana, tutasaidia vijana wetu. Asante sana Pastor, na mimi mtazamaji pia amepata majibu mazuri. Lakini lipo swali lingine ambalo linasema Zaburi 35 imekuwa kama ina dua ya kuombea watu mabaya, na wakati huo mkiwa viongozi wetu wa kiroho mnatuambia tuwaombee na kuwapenda maadui zetu. Ujumbe huu unakuwa kama unatuweka njia panda. Unalizungumziaje hilo? Zaburi 35 ni ngumu kidogo. Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami. Si mnaifahamu vizuri
Tena kuna mstari mwingine unasema njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Imeandikwa, na katika robo hii tunahusika sana na Zaburi. Sasa nadhani mtazamo ubadilike hapa. Hatushindani na watu, tunashindana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ukiwa una dhana ya mtu ndiye adui yako, umekosea. Lakini ukijua kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii ikiingia akilini, pale humsomei mtu, unamsomea shetani. Kwa hiyo tunataka malaika wa shetani wafedheheshwe, njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana tena yule mkali akiwafuatilia, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Kwa hiyo bado iko pale pale, usimuone mtu. Mara nyingi tumekosea tukiwaona watu. Yesu alipojibiwa vibaya na Petro, hakumshambulia Petro, alisema nenda nyuma yangu Shetani. Kwa hiyo sio mtu. Mume wako sio mbaya, mke wako sio mbaya, bosi wako sio mbaya, mfanyakazi mwenzako sio mbaya, ila ni Shetani aliyeingia ndani yake. Ukiamini hili, ukisoma ile Zaburi, ile roho itatoka ndani yake na atakuwa mtu wa amani. Asante sana. Nadhani kwa leo tuishie hapo, tuingie katika somo la siku hii ya leo. Kwa ruhusa ya studio, naweza nikaingia kwenye somo la siku ya leo. Asante sana. Naomba tusimame tena kidogo. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu Mungu mkuu, kawe nasi tena katika somo la leo. Wewe pekee ukaonekane na sifa zikurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya jana, kwa wale ambao walikuwepo, nilikazia sana habari ya protocol ama itifaki ya kuingia katika maombi, na imekuwa ni kitu muhimu sana. Kumbukeni tumesema unapoingia kwenye maombi, hakikisha ya kwamba imani yako imejengwa kwa Mungu aliye baba yako. Haleluya. Muone Mungu kama baba, usimuone kama polisi anayetafuta makosa yako. Lakini usiwe unaomba kwa ajili ya utukufu wako, omba kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo chochote ambacho unakihitaji, iwe ni katika biashara yako, lengo ni kwamba Mungu aweze kutukuzwa. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Na ninajua ni rahisi kutamka mdomoni, lakini habari nyingine kuishi tunachokitamka. Kwa hiyo tukubali kabisa ya kwamba kuna saa inatubidi tuingie kwenye maombi kwa ajili yetu kabla ya kuomba. Kama hujanielewa, sema rudia. Kabla ya kuomba kwa ajili ya jambo lolote, inabidi ujiombee wewe kwanza. Mwambie Mungu, ondoa roho ya ubinafsi ndani yangu, ili napoingia kwenye maombi yawe ni maombi ambayo yanakwenda sawa sawa na mapenzi yako. Yaani jaribu kuingia kwenye maombi kwa ajili yako, kwa kuwa wakati mwingine tunasukumwa na misukumo ya sifa binafsi na sio sifa kwa Mungu. Kwa sababu naongea na wainjilisti walio wengi hapa, unapomwomba Mungu akupe karama ya roho, lengo lako ni nini hasa? Nini ambacho unakitafuta hapo? Una target nini? Kama ni ili watu wakuone wewe, umeomba kitu kibaya. Na wakati mwingine Mungu anaweza akachelewesha majibu ya maombi, sio kwa sababu anakuchukia, ila kwa sababu hauko tayari kupokea. Kwa inabidi atengeneze mazingira kwanza ya wewe kupokea. Kwa tukubali kuingia kwenye shule ya Kristo ili tuweze kumtanguliza Mungu kwanza. Natoa mfano. Karama yoyote ambayo inahusiana matendo ya miujiza na uponyaji,
Mungu hataki tufanye au tufanyie kazi karama hizi kwa lengo la sisi kuonekana. Sio kwamba Mungu anatuonea uwivu mbaya, ila ni kwa vile hatuwezi kubeba utukufu. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Amekuambiaje? Nimesikia wengine bado, wengine amelewa, wengine ameelewa. Iko hivi, utukufu ni limzigo likubwa. Ni likubwa sana. Ni wale ambao wachungaji hao ambao wanadadavua katika lugha za zamani za Biblia, hilo neno lina root meaning, lina mzizi. Neno mzizi wake ni uzito. Tumezoea tu kuona utukufu, mwangaza, lakini neno la mzizi ni uzito, doxa, ni uzito. Huo uzito wake hatuwezi kubeba, utatuua. Ndio maana Mungu akasema huo uzito wa hilo liutukufu niachieni mimi, maana mimi sitakufa nikipewa hiyo, maana Mungu hafi. Kwa Mungu kukunyima utukufu sio kwamba anakuchukia, ila ni kwa sababu huwezi kubeba. Na nyinyi ni mashahidi. Ukisifiwa kidogo tu bichwa. Kwa bichwa litapasuka. Kwa hiyo Mungu anasema acheni nibebe mimi. Kabla ya dhambi kuingia tungeliweza kubeba, lakini baada ya dhambi kuingia tumeathirika. Tumeegemea upande fulani. Samahani kutumia huu mfano, lakini huenda Mungu amekusudia kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja aweze kusaidiwa kiroho. Kuna mtu mmoja alikataa kuhubiri kwa sababu hajatambulishwa vizuri CV. Sasa fikiri mhubiri anagoma kuhubiri kwa sababu hajatambulishwa vizuri. Anakwenda kuhubiri nini? Tuko sawa sawa Hana ujumbe huyo mtu huyo. Anataka badala ya kumpeleka Yesu ajipeleke yeye. Sasa hapo ndipo shida inapotokea hapo. Wainjilisti ninasema na ninyi, lakini naongea na wafanyabiashara, naongea na watu wengine wote mnaonisikiliza. Mungu atusaidie tujifunze kumfanya kuwa wa kwanza. Na hii ni shule, ni somo. Hakuna mtu kati yetu anayeweza kudai kwamba amelijua hili somo vizuri. Hata mimi ambaye naongea na nyinyi najifunza kwenye hii shule kila siku. Na mwambie Mungu nisaidie niweze kukusikia ukinisemesha. Kwa sababu kuna saa utapitiwa kibinadamu, utaanza kuchukua utukufu wake, lakini kama bado wewe ni mtoto wake atakushtua kwamba umeenda mbali. Umeenda mbali. Umeenda mbali. Msione wakati mwingine nikianza kutoa mfano wa mimi mwenyewe ni kwa sababu tukisoma stori za kina Mathayo utasema huyo ni Mathayo. Lakini ukisikia Mungu alivyomtendea mchungaji Mbaga unasema kama alimtendea Mbaga na mimi atanitendea. Mimi niliwahi kumuomba Mungu, ninaumwa, naenda kwenye mikutano, nilikuwa na mikutano kama 3 hivi. Hao vijana wa Mobility TV wanakumbuka hilo tukio. Nilishindwa kusafiri njiani, tukalala Singida usiku. Maana homa imepanda, ninaumwa kabisa. Naenda mkutano wa pili. Na usiku nikashindwa kabisa, nikisema hapa tulale na kesho natakiwa tuingie Mwanza. Tukalala hapo. Nikanywa dawa za kushusha angalau homa. Tukaingia Mwanza. Bado naumwa, watu wamejaa, wamenisubiria hapo. Mimi nagombana na Mungu. Daktari amenikagua na ananiambia ulichopata wewe ni viral infection. Haina dawa. Kwa itabidi mwili wako upambane wenyewe mpaka utakapopona. Sasa nifanyeje daktari? Nasema kula matunda kwa bidii, pumzika. Usipatie mwili stress. Unajua tunapohubiri hapa tunavyoongea, kila aina ya hisia nitakayoionyesha mwili wangu utajibu kuhusiana na hisia. Nikionyesha uchungu, mwili wangu unazalisha cortisol hormone na zingine za uchungu zote. Ndio maana mhubiri yote ukitoka mimbarani unatakiwa upate maji ya kutosha upumzike. Kwa daktari ananiambia wazi kabisa kwamba ukiendelea kuhubiri hivi kinga zinashuka. Na watu wako pale wamenisubiri. Nikamwambia mchungaji wa pale niandalie tu matunda ya kutosha, alafu usiku nikamuuliza Mungu niende kuhubiri au niache. Alafu ukiona Mungu amenyamaza, nenda.
Nikahubiri siku ya kwanza. Siku ya pili watu bado wanakuja, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Wanapokuja watu wenye magonjwa, mchungaji niombee, na watazama, halafu narudi usiku naambia Mungu, mimi sikuelewi. Nitaombeaje watu mimi naumwa? Siku ya Jumatano ndio watu wakajaa. Na hiyo siku nachukuliwa hotelini na kwenda kwenye mkutano, nasikia kabisa Mungu ananisemesha, leo umekataa kuombea wagonjwa jana, na juzi umekataa, leo narudia tena, kawaombee watu. Someni Desire of Ages kwenye ile sura ya mwisho kule, nenda mkafundishe mataifa yote, ile ya Kiingereza, lakini ya Kiswahili nimestruggle kutafuta hako ka chapter, sijui imekuwa kwaje, watafsiri watanisaidia kako wapi, ila Kiingereza bado kapo. Anasema watumishi wa Mungu ni vyombo ambavyo Mungu ameamua kutumia kupitishia nguvu yake. Kwa hiyo kama Mungu ananiambia mimi napitisha nguvu tu kwa kupitia kwako, naenda kuponya watu, kafanye hiyo kitu. Mpaka napanda mimbarani nagombana na Mungu, anambia mimi sikuelewi hapa, mimi nimekunywa panado, alafu mimi niombe watu. Hiyo siku ya Jumatano ndipo watu walipona, mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Na mmoja nilimzuia kutoa ushuhuda, wakati muda umeisha, watu walikuwa wanatoa ushuhuda moja kwa moja. Kijana mmoja akanifuata, akaninyang'anya microphone, akaniambia mchungaji, mimi siwezi, watu wengine wamewapa na mimi natoa ushuhuda wangu. Nikamwambia haya, toa. Akasema mimi nilikuwa na bawasiri, nilikuwa siwezi kukaa vizuri. Lakini leo wakati unaomba hapa nimesikia kitu kama barafu. Anasema wakati watu wengine wanatoa ushuhuda, mimi nimeenda chooni kujikagua, bawasiri imepotea, alafu unaniambia nisitoe ushuhuda. Amemaliza pale, ninaingizwa kwenye gari na rudishwa hotelini, nikapiga magoti tena, nikamwambia Mungu, mimi sikuelewi. Uwezi kupitisha nguvu kwangu alafu mimi mwenyewe nibaki na ugonjwa. Usiku naendelea kuomba, bado naumwa. Nimejaziwa matunda hapo, naendelea kula. Natakiwa baada ya hapo niende Msoma kwenye mkutano mwingine pale mjini. Ndipo Mungu akanisemesha tena, na nilipoisikia sauti yake moyo wangu ukapata furaha. Maana akaniambia, najua unavyoumwa na kuangalia sana, ila nitaka nikufundishe. Sio wewe unayeponya, ni mimi. Kama ungeponya wewe, jiponye basi. Kaambia mzee, nimekuelewa. Niko tayari kutembea kwenye shule yako. Na kanyaga Msoma, nimepokea uponyaji tayari. Na nikaelewa kwa nini Mungu aliniingiza kwenye ile shule. Asingeliniingiza, ningeingiwa na kiburi. Kwa sababu tulivyokanyaga Msoma, pakatokea mambo ya ajabu kuliko kawaida. Kwa kumbe Mungu alikuwa ananicontrol mapema, kwamba hiki kichwa chako unavyokuona kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa ili nisikujaze upepo, nimeruhusu nao upate viral infection. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unanisikiliza, wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri wa injili huko unanisikiliza hapa kule, kuna saa unapitia shule ya Kristo, kubali kunyenyekea, maana yeye ameona vitu ambavyo hujaviona bado. Wewe unaona hapa, yeye ameona kule. Kila karama uliyopewa, mtangulize Mungu kwanza. Kila karama mtangulize Mungu kwanza. Ndio maana wazee wa kanisa, nyinyi ambao mko hapa, kwenye kitabu chenu cha muongozo wa mzee wa kanisa, pale kwenye kile kipengele cha kupaka mafuta wagonjwa, si mnafahamu kipo Maana kupaka mafuta ni Biblia imetaja hivyo kabisa. Muongozo wa mzee wa kanisa unasema mara baada ya kufanya huduma ile kule kwa mgonjwa, ondoka, ili kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Wengine wakipaka mafuta wakimaliza wanakunywa chai. Na mtego utakuja, watu wataambia kabisa, sasa watumishi wa Mungu simsubiri tu hata kachai, waambie kilichotuleta tumefanya nini, ondoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtangulize Mungu, muone Mungu ni Baba. Inapokuja kwenye hoja ya toba, usitubu kwa lugha za kujitetea. Kuna lugha za kujitetea. Mungu unajua, hata wewe unajua, sisi ni binadamu, bado tuko duniani. Anajua wewe. Ni sana mtu kwenye maombi anaanza kumsimulia Mungu bahari ya Shamu. Yeye ndiye aliyewapitisha hapo. Nenda straight, mwambie Mungu, nimechemsha, nahitaji neema yako, nisamehe, nisonge mbele.
kuna saa ukisikia kuna kakiburi kameota, mwambie Mungu, kuna hali ya kiburi naisikia ndani yangu. Baada ya hii effort na kuona matokeo makubwa, nasikia kiburi kinapanda, nisaidie kiondoke. Maana kikiwepo kiburi, karama za Mungu zitasitishwa. Mungu atusaidie sana. Leo tuna somo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Na hili somo nimeamua kulipatia kichwa kinachosema siri hii inaleta tabasamu kwa Mungu. Nimesemaje? Kuna vitu ambavyo vinaleta tabasamu kwa Mungu, vipo kadhaa. Na nitavitaja tu kwa kutaja, vingine tutaenda kwa kina katika somo la siku hii ya leo. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 fungu la 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kama unahitaji Mungu atabasamu, sio kwa hisia za kibinadamu, Mungu aweze kupendezwa, Mungu aweze kufurahi, anasema kwamba uwe na imani. Na imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huwezi kuniambia una imani wakati tayari una milioni 20 kwenye account. Hiyo sio imani, hiyo ni tumaini. Maana tayari hicho kitu kipo. Lakini siku ambapo unamuomba Mungu kwa ajili ya project ya milioni 20, wakati kwenye akaunti yako unasongesha, hiyo ndio imani hiyo. Yaani wakati mwinjilisti umeenda kwenye mkutano ambapo umeambiwa ni mgumu sana, lakini unamuomba Mungu akupe roho 1000 na huoni dalili ya roho 1000, hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Imani ni pale ambapo mvua inanyesha, lakini unamwomba Mungu mvua ikate kwa ajili ya utukufu wake. Bado natoa changamoto kwa watoto wa Mungu mnaonisikiliza. Hatujaanza kufanyia kazi funguo za kifalme kama tulivyopewa. Malaika wakitutazama, wakituangalia, wanaona bado hatujatumia inavyotakiwa, tuko chini ya kiwango. Bado tuko chini ya kiwango. Na tatizo liko wapi? Sio kwamba Mungu hana nguvu za kutupatia, ila sisi hatujawa tayari kuzipokea. Nani atakayesimama kama Yoshua aliambie jua simama mpaka nimalize vita, na jua linatii na linasimama pale pale? Nani kati yetu ambaye anaweza kuambia mwili uliokufa hauna oxygen na kuambia oxygen irudi na uhai urudi ndani yako kwa utukufu wa Mungu? Bado hatujafikia level hiyo, kwa sababu huenda tukifikia hapo utukufu utakuwa wetu. Kwa Mungu anahitaji bado kuponda mioyo yetu, kuponda maisha yetu ili tuweze kufikia hapo. Nani ambaye atamwambia mlemavu wa miaka 28, 38 nyanyuka kwa jina la Yesu, na akanyanyuka? Bado kuna sehemu hatujaifikia, ni kutia hamasa. Rudi tena kwenye magoti, rudi tena kwenye maombi, rudi tena mwambie Mungu kama Daudi alivyoomba, nichunguze ndani yangu, ili uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Rudi tena mwambie Mungu, bado endelea kuchunguza. Safisha hekalu niweze kufika katika level ambayo unaihitaji. Bado tuna kazi ya ziada. Mungu anaguswa na kufurahi anapoona watu wanamwamini. Na wanamwamini hata wakati ambapo hapaswi kuaminiwa. Bado anahitajika aaminike tu. Mlisikia kile kisa cha yule mtoto kule Zambia kwenye yale maporomoko ya Livingstone, ambaye walikuja wazungu kutoka Uingereza wakiwa wanatafuta aina fulani ya jani kwa ajili ya tiba. Wakaona lile jani kwa chini na inabidi wamfunge mtoto kamba ashuke pale chini alichume arudi. Wakamwahidi paundi nono kabisa. Kale katoto kakawatazama wale wazungu, kakawambia tu simple kwamba mimi naweza mkanifunga kamba kabisa, hakuna shida, nikashuka nikachuma, lakini sharti langu moja, nikamwite mtu mmoja ambaye akishika kamba mimi nashuka. Sema kamuite. Kakakimbia kakamwita baba yake. Baba, kuna dili la hela.
baba akaja. Alivyokuja pale yule baba, wakamfunga yule mtoto vizuri, akashushwa kwenye maporomoko taratibu, lakini akiwa katikati ya maporomoko kakajikunja, kakaangalia juu, kakapiga kelele, nani aliyeshika kamba? Baba akamjibu, ni mimi. Akasema, basi endelea kushusha. Kakashuka mpaka chini, kakakata lile jani, kakarudi nalo. Wale wazungu walivutiwa na kile kitendo, wakamuuliza mtoto, kwa nini ulikuwa na mashaka? Akasema, ninayemwamini katika ninyi wote mlioko hapa ni baba tu. Sina shida na nyinyi wazungu tu, ila huyu ni baba. Pastor Paul Semba aliweka vizuri somo hili wakati anafundisha kitabu cha Ayubu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kusikia mtu aliyeeleza hili fungu vizuri kama yeye pale Dodoma wakati ule. Wakati Ayubu anaposema ajapo ni ua. Kumbe neno la Kiebrania na msamiati uliotumika pale haukuwa na maana tu ajapo ni ua. Ni msemo ambao unamaanisha kwamba hata kama nikisikia kisu kimewekwa shingoni, nitauliza aliyeshika ni nani? Nikisikia ni Yehova, nitamwambia endelea kukata. Haleluya. Paulo anatuambia kilichofanya Isaka akubali kufungwa hadi pale ili auawe sio heshima kwa baba. Kasome vizuri Biblia, usiwe na papara. Anasema kwa kuwa alimtumainia yeye awezaye kuwafufua wafu. Akiulizwa, mbona umekubali huyu mzee ni mzee tu, naweza ukampige kumbe ukakimbia? Anasema hoja sio mzee. Hoja ni kwamba namjua ambaye ana nguvu kuliko mauti. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu, imani haiwezi kuwa imani mpaka iwe kwenye kipimo. Imani sio imani mpaka ipimwe. Unaweza kusema tu Bwana ni mwema wakati wote. Wakati wote Bwana ni mwema. Siku umepata jipu na umeomba na hakuna matokeo, umechomwa sindano zote na hakuna matokeo, alafu unaulizwa na sasa bado namwamini Mungu. Ni rahisi kuongea hapa kanisani, lakini watakuja watu watakwambia kabisa, umelogwa. Uliruka kitu. Na kile kitu ulivyokiruka kile ndio matokeo yake. Usipochangamka unakufa. Shetani anajua tunaogopa kifo, ndio maana akamwambia Mungu, mtu atatoa chochote alichonacho kwa ajili ya uhai wake. Mnakumbuka hilo andiko kwenye Ayubu? Chochote atakitoa kwa ajili ya uhai. Ndipo anasema basi mimi nimekuruhusu, gusa kila kitu, lakini roho yake hamna. Anasema nikimtishia karibu na kufa, atakugeuka sema tisha kabisa. Tisha. Lakini bado Ayubu alibaki kuwa na msimamo. Uko tayari kumtumaini Mungu hata kama mambo hayaendi kama ulivyotaka? Unampenda mtoa baraka au unapenda baraka zake? Hilo ndio swali hilo. Utaendelea kumpenda hata kama hajakujibu kama unavyotaka? Utaendelea kumshikilia mpaka mwisho? Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 12. Usije ukafikiri wale wanatosha. Alikuwa na zaidi hapo. Nenda kaangalie maandiko yako. Anakuambia kabisa wale 70 wakamwambia. Mnakumbuka hilo fungu Walikuwa wengine 70. Lakini kabla 70 walikuwa wengi zaidi ya hao. Walimkimbia siku aliposema mtu yeyote asiyekula nyama yangu na kunywa damu yangu. Jamaa akasema la, nani ale nyama ya mtu, si tunaondoka. Walipokuwa wanaondoka akashangaa kundi kubwa limeondoka. Akawageukia wanafunzi wake kina Petro akasema, na nyie mnataka kuondoka? Sikia majibu ya Kefa, tuende wapi? Kwako kuna maji ya uzima. Ndugu zangu mnaonitazama, najua naongea na mtu ambaye dunia imekupiga, magonjwa yamekupiga, biashara haiendi, umeamua kwenda kwa waganga, umeamua kwenda kuabudu shetani ukidhani kwamba kuna faida. Shetani hata kama akukumbatia akupige busu atakuua tu. Lakini nakutangazia kwamba hujachelewa. Rudi kwa Kristo. Mikono yake bado iko wazi, anakuita. Anasema rudi. Hata kama unaona wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, dhambi zako ziligharimu uhai wake.
Tunasoma tu kwamba alikufa msalabani, simple kama hivyo. Ni zaidi ya hapo. Akiwa msalabani, Yesu aliachilia maisha yake, sio kwa kifo cha kufufuka, ni cha kupotea milele. Ndio maana hata yeye mwenyewe aliona ile kitu ilivyo, akasema Baba, una njia nyingine ya kuwaokoa watu, maana hii alipomsikia amenyamaza kimya, akasema si kama ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Ukimwona msalabani anakata roho, alikuwa anakufa kifo cha milele. Ni kana kwamba anasema, kama itanigharimu kupotea milele ili wao waokolewe, niko tayari. Mungu atusaidie sana. Imani. Angalia andiko hili hapa kwenye kitabu cha Yohana 13:35. Anasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Ukishaliandika na kulisoma hilo andiko, naomba unitazame.